habari haya, tunaendelea. Ambaruti aliza watu gerezani. Ya, huyu hapa ni yule mdada aliyetrend na mavideo yale makali makali. Huyu alipata hukumu akaweza kuhukumiwa kifungo pale, na hukumu yake ilitoka na wakapewa gharama za kulipa, lakini waliposhindwa kulipa zile gharama akajikuta wameangukia rumande. Sasa watu wamekwenda kumtembelea huko na wamekutana na habari kwamba inasema Ambaruti aliza watu gerezani. Unajua kule sio kuzuri. Kule sio kuzuri. Bwana wanakuambia yani, fanya kosa ufanyalo. Wanakuambia kama jela ni shule, basi mpeleke mwanao. Mpeleke mwanao, wanakuambia. Kama jela ni shule, mpeleke mwanao.